Welcome back, is official Derek from M12 Studio. Sasa leo tunaingia kwenye upande wa pili au part 2 ya namna gani unaweza control kamera yako ni kwa kutumia smartphone. Sasa cha kwanza kabla sijaendelea, kama unavyoona mimi ninawasha wifi, ninaendelea kuconnect, lakini kuna mambo ya kuzingatia. Pengine naweza nikakuelezea video hii, lakini cha kwanza angalia kamera unayoitumia. Je, ina support kufanya wifi au ina support kuweza kufanya kucontrol? Kamera unayoitumia hapa ni Sony zile HDV, ambao kamera hizi unaweza kupata kwa hapa Arusha au ukiwa popote pale kupitia duka la Arusha Camera Store. Wanafanya deliver zao simple kabisa. Sasa cha kukizingatia hapa ni kuwa ninaenda kwenye setting na kutafuta kipande cha wifi. Nishakwambia kamera hii ina support wifi. So kwenye upande wa connection itakuwa simple kwangu. Kuna application nakuwa naitumia kuweza kufanya kuconnect. So application hii utaweza kuipata Play Store, inaitwa Image Edge. So utaweza kuipatia hapa. Kingine ni kwamba tuna group letu kwa sasa tumeweza kulifungua, linaweza tunaelezea mambo tofauti tofauti, kuanzia upande wa kamera, mambo gani ya kuzingatia unapokuwa una select kamera, unapotaka kufanya live streaming au unapokuwa na changamoto yoyote kuedit picha. Mambo ni mengi, chochote kinachohusiana na multimedia. So to continue, ukizingatia hapa wifi yangu imekuja kupop up kwenye simu. So kwenye strength quality yake iko vizuri, na ingia sasa kwenye ile application inaitwa Image Edge, utaweza kuipatia Play Store. Hii inakuwa inaweza kuconnect na kamera zote za Sony. So hapa naenda nina start. Kwa upande wa kamera za Nikon na upande wa kamera za CANON kidogo zinakuwa za kitofauti. So utaweza kuangalia na kamera gani unaweza kuitumia, utaweza kutuma comment ni kamera gani unaweza kuitumia, tuiangalie ile ina feature hii ya kuweza kuconnect au kucontrol kwa kutumia simu yako. So ukizingatia kwenye hii jimbo au controller inaweza kuni access au ninakuwa na remote yake, inaweza nikakaa hata mita 40 kutokea hapo, na pamoja na hii wifi inashika paka kwenye range ya mita 50. So ninapokaa mbali, ukizingatia ni eneo la kanisa, ninaweza kufanya mambo yangu simple na yakakwenda. So mambo yote haya unaweza ukayapata kuanzia vifaa. Pengine unajiuliza vifaa gani bora vya kamera unaweza ukavipata wapi? Mahali bora pa kupatia vifaa vya kamera unaweza ukavipatia kupitia Arusha Camera Store. So unaweza ukawachekia kupitia namba zao hizi hapa. To continue, make sure kingine unakuwa una subscribe channel hii ili kuweza kujifunza mambo tofauti tofauti. Katika part 2 tutaweza kujifunza pia namna gani tunaweza kutumia transmitter. Sasa namna gani tunakuja kujifunza katika upande wa OBS. Nimetaka tuanze kujifunza kipengele kimoja kimoja. Sasa inapotokea maybe umemiss au umepata changamoto yoyote, inakuia vigumu kwa wewe kuweza kuelewa. Sasa ukiangalia hapa, ninaangalia leveling yangu kwa eneo la kanisa ninapokuwa nafanya rotate. So hii inakuwa inaniruhusu mimi kufanya movement. Kama nilivyokuambia, inaniruhusu hata kuzunguka degree 360. Ukizingatia iko poa. Stendi imekaa vizuri, location imeshakaa poa kabisa. Actually mambo yangu yote yamekamilika. Kingine au tips rahisi ya kuielewa kwenye upande wa live streaming bana, in case maybe una uwezo, tuashumu labda una Jumatatu unaenda kufanya live streaming, lakini kama utapata uwezo hata Jumamosi kwenda kwenye eneo la tukio na kufanyia review eneo lako unapoenda kufanyia live streaming, au Jumapili kufika eneo kabla au siku moja kabla eneo la husika, hii inakuwa inakusaidia wewe kuweza kuseti mambo yako kwa utaratibu na kwa kutulia. Ukiangalia hapa niko nafanya settings zangu, naendelea kupima mambo nikiwa nimetulia. So kwa siku ya Jumapili hapa ninaenda kukinukisha. Utaweza kunichekia video zetu, utazichekia kupitia YouTube channel ya kanisa, utaweza kuchekia kupitia Kijenge Betheli Kijenge, utaweza kuwapatia hapo. So utaweza kuangalia video ambazo tofauti ambazo nimekuwa nikizidirect. Inakuwa simple kabisa. Sasa ikiwa una changamoto au una wish chochote, unaweza kuandika hapo kupitia comment. Kwa ambaye bado hujajiunga na group letu, jiunge kupitia group letu la WhatsApp. Comment neno niunge zenye niweze kukuunganisha. Asante kwa wewe ambao umekuwa ukinitazamia kuanzia mwanzo wa video hii. Katika video inayofuata tutajifunza namna gani ya kutumia transmitter na namna gani tutaweza kuconnect na kompyuta yako. So baada ya hapo sasa ndo tunaanza kufanya kipengele kipya cha OBS. Tunaenda kujifunza part moja moja. Make sure na tune on na kusubscribe.